watu wajitokeze kupiga kura kwa sababu ni haki ya kila Mkenya na mambo itakuwa sambamba. Kumekuwa na madai ya watu kuhonga wapiga kura na hawa watu wanahusishwa na wewe. Sijui una yapi ya kusema kuhusiana na madai hayo. Hiyo sijui, hata hiyo ni porojo. Ukipata mmoja umpeleke polisi na waandike statement. Kwa sababu mimi sijasikia mambo kama hayo na sijahusishwa na mambo kama hayo. Yes. Thank you. Asante. Naam, kama unaweza kusikia Francis Gishuri studio ni kwamba ni mgombea wa tiketi ya na huyo ni McDonald Mariga akizungumza katika eneo hilo la Kibra. Kuna jambo ambalo amesema Michelle hapo na mali. Mbona mwamcheka ama mbona mnacheka? Anasema anataka yeye amekuwa kama mwanakandanda mwanasoka nje kwa muda mrefu sana. Na hivyo basi anataka watu ambao wako diaspora pia wapewe fursa ya kushiriki katika uchaguzi mdogo. Unajua hiyo ni ana sisemi kumdemean ama kumfanya onekane kama ajui, lakini kwa muda mrefu watu walio kwenye diaspora wamekuwa wakipatiwa opportunities wapige kura. So sema hivyo kwa national television, then inaonekana ni kama hailewi hata nini inafanyika. So inakalia mwaka 2017 katika manifesto yetu diaspora kilikuwa ni kipengele kikuu. Ukweli ni kwamba hawajahusishwa katika kuendeleza shughuli za kitaifa, lakini ikija ni masuala na usajili wa wapiga kura na hata kupiga kura, diaspora kwa kiwango fulani wamehusishwa. Ndio wakati mwingine unakuta kama Marekani ni taifa kubwa na inabidi watu waende mpaka Washington, vile vituo ndo vichache, lakini ukitaka kujiandikisha kama mpiga kura mikakati imewekwa tayari. Sasa kitiko langu ni kwamba Mariga baada ya kuweka hii bidii yote, hii jitihada tumeona akifanya, mwishowe inajitokeza kwamba haielewi masuala ya uongozi ni nini kazi ya mjumbe. Na inavunja moyo. Manake anasema akifika bungeni atahakikisha kwamba inafanya mpaka najiuliza leo ni siku ya kupiga kura Kibra. Ameenda kupiga selfie. Inavunja moyo. Nadhani labda wacha tujaribu kumpatia benefit of doubt. Mgala muwe na haki mpya. Labda alikuwa anajaribu kusema kuwa wale watu ambao wako diaspora wanaruhusiwa kupiga kura lakini ni ya rais peke yake. Kwa hivyo labda yeye anaona vile amekaa diaspora wangeruhusiwa kupiga kwa hizi kura zingine, labda yeye angesimama chance. Lakini generally alitokelezea kama mtu mwenye yuko a little bit ignorant, for lack of a better word. Hiyo ilikuwa kidogo sio kujipanga vizuri na si picha nzuri. Lakini pia nimesema na nitarudia, tusimlaumu Mariga kwa kupiga selfie kwa sababu hana kitu kingine chochote ambacho anaweza kufanya kwa polling station. Ameruhusiwa kwenda kwa polling station kama mgombeaji, lakini hapigi kura. Sasa ni kusalimia watu, kupiga selfie hapa na pale. Lakini pia huwezi kumlaumu, manake wengine watakutana na nyinyi pia watataka kupiga selfie na wewe. Manake wewe uligombea wakati mmoja. Ni ukweli, lakini ndo zao. Sasa hapo tusimlaumu sana. Ni ukweli, lakini kwa ukiangalia umri wa Mariga anastahili kuwa kwa uchache sana amempiga kura mara saba. Mwaka wa 2002, 2005, 2007, 10 wakati wa referendum, 2013 na 2017, that is 7 times. Na kwa sababu hajawahi piga kura hastahili kupigiwa kura. Aya, tukisonga mbele, hapo awali tulikuwa tunazungumza kuhusu, mko umesema ni sawa hasa demokrasia, vyama vingine vimeruhusiwa. Lakini uhusiano kati ya Raila Odinga na viongozi wengine wa NASA utakuwa vipi? Hiyo ndio naona tayari ishavunjika. Talaka zishapeanwa zote saba, kila kitu kishakwisha. Sijui kama kuna mali ya kugawanywa, lakini tutajua hapo mbele hapo baadaye. Manake ukiona watu ambao walikuwa vigogo wa NASA pia wao wameleta wagombeaji wao katika kinyang'anyiro cha Kibra, ni dhahiri kwamba hawajamchukulia Mheshimiwa Raila na kumpa ile ari walikuwa nampa hapo awali kusema kwamba
kama wewe umesimama, unajua ni kama rafiki yangu, najua anachumia mali fulani, anatafuta mali fulani, mie sitaenda pale ili nisimharibie. Lakini hawakuwa na dhamira kama hizo, waliamua pambana na hali yako na sisi pia tutapambana kwa hali yetu. Matamshi yao pia yameonyesha kwamba ile ilikuwa tuiona wakiwa pamoja wakiwa NASA wao, sasa wamebadili mtindo kabisa. Juzi umesikia vile Musalia Mudavadi amezungumza kimkashifu Mheshimiwa Raila. Kwa hivyo NASA kama watu ambao walikuwa pamoja katika uchaguzi uliopita, sasa tayari hawako pamoja. Lakini kwa upande mwingine unaona kwamba watu wa Jubilee wamegawanyika mara mbili. Kuna wale ambao wameamua kusimama na ODM katika ile roho ya handshake, na kuna wale ambao wameamua kusimama kwa chama chao, ndio wamempatia Mariga nafasi. Kwa hivyo tunaona kwamba Kenya ni kama ambaye siasa zetu hazina msimamo, tuseme ni vitu ambavyo yule ambaye anakufaa anakuwa basi ndo ndugu kwa sisi, ndo kusaidia. Na je, ndo mwanzo wa ndoa mpya? Maana kama siku ya Jumapili tuliona Charingilo alikuwa pale, Anne Waiguru, Maina Kamanda mwenyewe alikuwa hapo, na pia pamoja na Alfred Mutua wa Machakos. NASA lilikuwa ni vuguvugu la danganya toto. Wale viongozi mbeleni walifikiria kwamba wanawahadaa Kenya wapate nafasi. Lakini baada ya wao kufeli, wakagundua kwamba hata wao wenyewe walikuwa wamehadaiwa. Sasa hii ndoa imefikia mwisho, hilo ni dhahiri. Kuna wageni ambao tumeona wanajaribu sasa kuungana, hao magavana kutoka eneo la Ukambani. Na kuna wengine chini chini wanazungumza ambavyo watafanya kazi na huyu kinara wa ODM. Ukweli ni kwamba mtazamo wa kisiasa Kenya umebadilika. Zile siku za kuwachukulia wananchi kama robot za kuchagua viongozi zimeisha. Ndio maana unaona Kibra hoteli zimefunguliwa, lakini leo siku ya uchaguzi hakuna chama ambacho kinaweza kikajipiga kifua kwamba hii leo ni siku yetu. Ndio tumemwona Mheshimiwa Raila Odinga akijipiga kifua kwamba yuko kwenye bedroom, lakini ndani rohoni amebabaika. Na hapo ndipo sasa nitauliza, inawacha wapi naibu wa rais? Manake kama naibu wa rais angekuwa amemweka pale McDonald Mariga wa Jubilee, kungekuwa mambo ya raha mstarehe. Lakini manake yuko pale, na hata yeye mwenyewe alisema ukiona mwanaume anaitisha usaidizi kwa bedroom kumeumana. Hezron. Mwanzo kabisa nafikiri na wengi wanasema kwamba uchaguzi huu mdogo sio kati ya Imran Okoth, ni Raila na Ruto. Nafikiri mimi ningependa kutofautiana kidogo kuhusiana na masuala ya ukomavu wa siasa zetu. Nafikiri jinsi tunavyopiga hatua mbili, tunapiga hatua nafikiri tatu nne. Maana tukianza kusema kwamba uchaguzi huu umeonyesha ushindani mkubwa, ni kweli, lakini kwa nini? Kwa sababu kama ilivyo katika historia ya Kenya, chaguzi ndogo huwa na ushindani mkubwa sana. Na tumeona katika Embakasi, tumeona katika sehemu za kwa Nyanza hapo awali, tuliona hali ilivyokuwa. Na sababu zenyewe zipo, kwa sababu wakati wa chaguzi ndogo watu wote huo wamelenga pale mahali pamoja pa kupigiwa eneo bunge moja au wadi moja. Kwa hivyo mipango huwa mahususi, huwa rahisi kupanga kwa niaba ya chama au vyama fulani kulenga pale, kama ilivyo Jubilee au hata ODM. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Lakini wakati watu wamesambaratika, wakati wa uchaguzi mkuu, inakuwa kila mtu miguu ni ponye na ajitetee kivyake. Kwa hiyo kulenga na kuzungumzia masuala na kumwangalia mtu binafsi inakuwa rahisi katika chaguzi ndogo kama ilivyokuwa. Lakini Kibera, katika uchaguzi mdogo kwa mfano wa Embakasi Kusini, hatukuona kwamba viongozi wengine wanaitwa kupiga jeki katika kampeni. Walikuwepo. Labda kwa namna fulani walifanya kampeni hata usiku, ambazo wakati ukilala wenyewe walikuwa wakifanya kampeni. Na utundua kwamba kama ninavyosema, vyama huanza kujipigia debe na kutafuta uungwaji mkono na wale marafiki zao ambao kama inavyodhihirika sasa ni wa sehemu hiyo nyingine au sehemu ya upinzani. Na ndio sababu umeuliza swali zuri kwamba kwa sasa yamkini kwamba yule ambaye anagombea kwa upande wa Jubilee, kuna wale ambao sio wa Jubilee ambao pia
wanampigia upatu upande huo. Kuna huyu Raila Odinga na wenzake wa ODM pia wamepata uungaji mkono kutoka sehemu ya Jubilee. Kwa hivyo kuna mchanganyiko wa namna fulani ambao mimi sioni kama unakomaza siasa za Kenya, kwa sababu inavyoelekea ni kama ambavyo wenzangu wamesema, miundo mipya miungano mipya ya na mirengo katika vyama imeanza kubainika moja kwa moja. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kama ilivyokuwa katika kura ya maamuzi wa ya 2005 baada ya kura hiyo kuenda kinyume cha matarajio ya serikali, sasa tumeanza kuona miungano hiyo ikianza kuundwa. Na Kibia imekuwa nafasi nzuri ya kuwaita wale ambao wanasiasa wanafikiri kwamba wanaweza kuwasaidia sio tu katika Kibira lakini katika ngazi ya kitaifa. Na hivyo tumeanza kuona miungano ikianza kuundwa polepole. Yamkini mwaka ujao ikiwa kutatokea na nafasi, maana hii ya Kibra imetoa nafasi nzuri ya sisi kuanza kuona miungano ambayo inaundwa polepole. Na si miungano ambayo ina misingi yoyote. Ndugu yangu amesema hapa. Jinsi nilivyosema ni ile unanisaidia vipi? Kwa wakati huu mimi nimekuwa nikisema kwamba vyama, wakati ambapo siasa zetu zitakomaa ni wakati ambapo vyama vitakuwa vinasimamia sera fulani, vina miundo fulani ya kisiasa, na tunajua kwamba chama hiki kwa mfano kinaegemea upande huu na kimeundwa katika misingi hii na mambo kama hayo. Lakini vyama ambavyo tunavyo kwa sasa, ikifika mwaka ujao, mwishoni mwa mwaka ujao, utaona kwamba vimeanza kulegea na miungano mipya imeanza kuingia. Kwa sababu baada ya uchaguzi utakofuata wa 2022, utaona vyama hivyo vinaanza kupotea na miungano mipya inaanza kuundwa. Manake ndio siasa zetu. Na kama hujazungumza tu juu, inaelezwa manake tuko na kikosi kizima cha NTV sasa katika eneo la Kibra. Kwa hivyo sasa tutaungana naye Kaltun Njama, yuko Lindi, atuelezea yanayojiri hapo, manake inaelezwa kwamba anataka kuelekea katika sehemu nyingine katika eneo bunge hilo la Kibra. Asante sana Jane Gori, katika upande wa studio tuko katika eneo bunge la Kibra. Kibra ambayo ina wakazi, ina wasajili ya wakura ambao wameweza kupigwa hapa ni 118,658. Hii leo tuweza kujua mbivu na mbichi. Kumbuka wagombea 24 wameweza kuvutiwa katika kiti hiki cha Kibra, ambapo tangu kuachwa wazi na mbunge aliyekuwa mbunge wa eneo hili ambaye alikuwa ni Ken Okoth baada ya kufariki, ameweza kuwavutia wagombea wanne. Lakini mbivu na mbichi itajulikana tu baada ya matokeo kutokea. Kumbuka hapo awali asubuhi patashika ziliweza kushuhudiwa katika vituo tofauti vya kupigia kura. Kufikia sasa watu wawili wamekamatwa kwa kuhusishwa na kuhonga baadhi ya wapiga kura. Tutakuwa tunasema na baadhi ya wapiga kura katika eneo hili waweze kutueleza hisia zao ama kauli zao, iwapo kufikia sasa karibu saa 6 hivi iwapo wameridhika na hatua hii nzima. Tuweza kukutana Mariga ambaye ni mgombeaji wa kiti cha ubunge kupitia chama cha Jubilee. Aliweza kuzungumza hapo awali akisema kwamba anaomba amani iweze kushuhudiwa katika eneo hili, kusiwe na patashika ambayo iliweza kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo tofauti. Awali tuweza kuona upande wa ODM akisema kwamba kuna visa vya kutoa hongo ambavyo vimeweza kushuhudiwa katika eneo hili. Kumbuka Jen, eneo bunge la Kibra lina wodi 5 ikiwemo Laini 7, Lindi, Makina, Woodley na Sarang'ombe ambaye ina takriban watu wasajili 30,754. Lakini sasa tuweze kusema na baadhi ya wapiga kura katika eneo bunge la Kibra wanasemaje, wapo wameridhishwa na shughuli nzima ya kupiga kura asubuhi ya ile. Sema nasi tuko NTV sasa. Nelson Achielo Tenge. Lakini kitu nimeona hapa asubuhi, watu walikuwa wakinunua kura sana sana hiyo tendo ya pili ya DC, mimi nimeona kwa macho kama ilikuwa mama wawili hivi wanapatia kijana mmoja na mama mwingine 1000. Sasa wanapatia kila mtu 1000. Sasa wanakuambia aende mpigie fulani, alafu wanakupatia mtu unaenda naye. Lakini kando na haya, tuachie maafisa usalama waweze kushughulikia swala hilo. Wewe kama mkazi wa Kibra, labda kauli yako ni yapi kando na masuala ya kutoa uongo vitu kama hivyo? Kuna swala la amani, kiongozi ambaye mnataka aweze kuwakilisha wakazi wa eneo bunge la Kibra, labda kauli yako ni yapi? Kwangu sioni kaa, naweza kusema kwa kutoka asubuhi
tulikuwa na vurugu hivi hivi, lakini kutoka saa hii imerudi tu sawa. Asante sana. Labda unaweza kutuzungumza na NTV uweze kutueleza tangu asubuhi umeweza kufika saa ngapi hapa, umeweza kuona nini na labda matarajio yako? Tangu asubuhi nimefika hapa saa 4 hivi. Nimeenda kupiga kura, nipata kama laini kwa watu kwa machache, tena piko chini. Watu wengi imeenda kasi. Sasa ile kitu nimeona hapa ni ile iko korakora kidogo kidogo, ngine nanunulia watu nasema ndio pige mali fulani mtu fulani kura. Sasa ile kitu mimi naomba mwenye vote mwenye tapita, naomba ile mradi ulikuwa unaendelea ile bado sasa imesimama, huyu achukue hiyo mradi endelea mbele kumaliza, alafu naweza kuanza ile yake. Najua Dismas Were mkaji wa Kibra, na niko na imani sana. Tumepika kura kwa amani tangu asubuhi, lakini ningeshukuru sana watu wote wajitokeleze, vijana kama mwenzangu wapige kura kwa amani, na wakishamaliza pika kura waende wangojee matokeo. Natakubali kiongozi mwenye atakuwa ametangazwa, tukakubaliana kwa ujumla sisi wote, na nashukuru sana tu siku ya leo sana kuja kufika mahali hapa na kupiga hii tupige kura kwa amani. Ni baadhi tu ya kauli kutoka kwa wakazi wa Kibra. Umeweza kumsikia mmoja anasema kwamba kwa yule yote ambaye atachaguliwa, iwapo ni kutoka mirengo gani, aweze kuendeleza baadhi ya mradi ambayo iliweza kusimamishwa na aliyekuwa mbunge eneo hile. Ni kauli tu tofauti. Wengine wanasema tunaomba amani katika eneo bunge hili la Kibra. Hayo yote tisa tuweza kujua hapo baadaye. Tuweza kujua kando na yale patashika ambayo aliweza kushuhudiwa hapo awali, tuweza kujua tu tunaona maafisa usalama wako ngangari kuhakikisha kwamba hakuna visa vya utovu wa usalama vinashuhudiwa katika eneo hili. Pia tumeweza kumuona Eliud Owalo ambaye anawania kiti cha ubunge kupitia chama cha ANC, yuko katika eneo hili. Tuweza kupata nafasi hapo baadaye tuweze kusema naye aweze kutueleza kauli yake, kumsikiza Mariga na baadhi ya wagombea wengine, tuweza kujua yanayojiri hapo baadaye. Kumbuka mtazamaji, uchaguzi huu wa Kibra iweze kushuhudia idadi ndogo ya wapiga kura ikilinganishwa na zile kampeni ambazo zilikuwa zinaendelea, ambayo ilikuwa inafanya viongozi mbalimbali wakiwemo naibu wa rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga waweze kurushiana matamshi aina yote ile. Tuweza kujua hapo baadaye iwapo itakuwa ni ikilinganishwa na zile za kampeni au na baadhi ya watu katika eneo hili wanasema kwamba idadi ya waliojitokeza bado ni ndogo. Jen, tuko hapa katika eneo bunge la Kibra, tutakuwa tunasema nanyi hapo baadaye tuweze kujua mengi yanayojiri katika hapo baadaye.